Enyewe buda watu wa kitambo walikuwa tiajani, wamefanya maisha imekuwa ngumu na alishitu maisha rahisi. Unadhania ni kwa nini wazazi hukunywa chai kila saa? Kwa nini? Ni mashida bro, anakunywanga chai juu hakuna kitu ngumu mbele ya chai. Hey. Ndiwe, lakini bwachana wazazi ukuje kwetu, sisi tulipwa generational cash. Aje sasa, yaani kuna kimtutu kilikaa hivi kikaamua tu kikuja na jina Trapiza na kikaitafutia mahesabu na mafomu na hiyo kitu we na nyuzi. Sasa sema msi alinvent numbers chapa collab na mwenye alinvent letters alijeb ila bro, na ati wezi pata kazi ka ujuzi. Imagine sasa juzi namba ni calculate speed ya upepo na sionyo chata upepo, we bati uja calculate kilo ya mdu wako muna. Imagine muna mali juu nishaifika ni kwa mdia mapea. Oh ya my god, judgment day tu itafika na watajibu mashtaka. Si ati nini we kwanza ni wakufanywa justice ujaipitisha mao file. Mwende kazi tu ni kwa ipika hapa atipoto mte na ni vitu wazita wa inisaidi adi roma. Lakini bro hata mchuzua kumbukene manyumba zote tunaishi sai chengwa na sana. Kwa kwenda una advice nana mnaishi kwa manyaka ya mumu ni ati tunaishi ni ama hata kuni ajane na wewe budo upiri mtiaji amendavi hata siku nika amendea vitavi. Leo nimeunda mishebebe kwa unta kumkojole jumbu bato pita.